DJ Sports. Ni muendelezo wa habari mbalimbali za kimichezo na burudani. Karibu mwanafamilia wa michezo ili tuweze kuhabarishana habari mbalimbali za kimichezo na burudani. Shout out sana kwako mdau wa soka ambaye tayari umesha subscribe YouTube channel yetu, lakini kama bado ni wakati wako right now kuweza kugusa alama nyekundu iliyoandikwa neno subscribe ili usipitwe na habari mbalimbali za kimichezo na burudani. Katika anga za kimichezo ni kuhusiana na klabu ya Young African. Hii ni mara baada ya kuweza kukamilisha dili la mchezaji wa kimataifa kutoka taifa la Ivory Coast. Safari tumeweza kuona kwamba Young African ikiwa inahitaji kuboresha kikosi chake hasa katika safu mbalimbali ikiwemo ushambuliaji, viungo pamoja na mabeki. Safari tuliweza kuona kwamba iliweza kuwapa mkono wa kwaheri baadhi ya nyota wao ambao waliokuwa wakifanya vizuri kunako klabu hiyo ya Young African. Safari Young African wakiwa wanahitaji kupata wachezaji ambao watakuja kuleta changamoto mpya kunako kikosi hicho cha Young African. Moja kwa moja ni kuhusiana na dili la mchezaji wa ASEC Mimosa. Moja kwa moja ni moja kati ya mchezaji ambaye hivi karibuni aliweza kuingia katika tetesi kubwa ya kuhusishwa kusajiliwa na klabu ya Young African. Hii ni mara baada ya mchezaji huyo kufanya vizuri sana kwenye michuano mbali mbali. Moja kati ya ripoti ni kuhusiana na Mohamed Zaugrana, moja kati ya kiungo fundi wa ASEC Mimosa, ambapo kwa sasa inasemekana klabu ya Young African imeweza kuvutiwa vyema na kiwango bora cha mchezaji huyo, hivyo iliweza kugonga hodi kwenye klabu ya soka ya ASEC Mimosa ili kukamilisha dili la kiungo huyo ambaye kwa sasa anaonekana kuwa bora na tegemezi kunako kikosi cha klabu ya soka ya ASEC Mimosa. Hapana shaka tumeweza kuona kwamba ni kuhusiana na Young African mara baada ya kuweza kukamilisha dili la mchezaji huyo ambaye hivi karibuni amekuwa gumzo sana hasa mara baada ya kuweza kufanya vizuri katika kombe la shirikisho ambapo michuano mbalimbali ilikuwa ikiendelea hapa Baran Afrika. Hivyo ni moja kati ya taarifa kubwa ambayo kimuhusisha Mohamed Zaugrana kusaini kunako klabu ya soka ya Young African. Hii ni mara baada ya kuafikiana na pande zote mbili baina ya timu pamoja na mchezaji huyo. Hivyo Young African wakiwa wanahitaji mchezaji huyo aweze kutua kunako klabu ya Young African kwa haraka zaidi ili awe sehemu ya kikosi. Safari tumeweza kumsikia Ahmed Ali ameweza kuzungumza mengi zaidi hasa katika maandalizi yao ya kuhakikisha wanaendelea kutengeneza klabu ya Young African ili ije kuwa na heshima kubwa zaidi. Hii ni mara baada ya Young African kuweza kufanya vizuri katika kombe la shirikisho barani Afrika. Safari wanahitaji kuwa wakali kwelikweli na timu yenye manufaa ambapo itakuja kuleta manufaa makubwa sana kunako soka la hapa Afrika. Nini maoni yako wewe mdau wa soka? Usisahau kugusa neno subscribe kwa ajili ya kupata habari kemkem. Tutakusogezea update zote ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Asante, kwa heri.